maji haba na haba timamu ngeza tano ni saba baada ya mwaka wa kutimu unaojeza mkobwa nakuwa ni mtu mashume niposana kukaribisha katika awamu ya tatu robo ya mwisho robo funga kazi kuweza kudadavua alojiri viwanjani ila nilikuwa nimekupa fursa ya kipekee mtazamaji kuweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo nimekuuliza swali kwenye mtandao wa kwamba je unapigia upato timu ipi kuweza kushamiri katika dimba la euro mtazamaji kwamba je unapigia upato timu ipi kushamiri katika dimba la euro. Nami, 8, nation, e, areli, la euro nami at at nation tv alama ya reli ni kapu lau nasemaammaklyareli dhi uh, ya kauli ambazo umeweza kutuma kwenye mtandao wa Twitter. Uh, ha, national one anasema kwamba anapigia upato timu ya kitaifa ya ufaransa uh, kushinda shindano hili uh, ha, ni mwelekezo wangu anasema kwamba anapigia upato timu ya ufaransa kuweza kushamiri kumbuka hao ndio bingwa watetezi wa kombe la dunia studioni ni, ni naye nguli namzungumzia Isaac simiu huyu ni mdadisi wa masuala ya michezo shehe shukran za dhati kwa kuweza kutenga muda kuja katika makala ya kapula Sport nashukuru sana ndugu makali naam tuaweza kuzamia dimba la yuro ambalo limeshika kasi a, barani ulaya hadi kufikia sasa mechi za ufunguzi utazungumzia vipi na mechi za ufunguzi sina mengi ambayo naweza nikayazungumzia na. maana mwanzo ndo mkoko maua kweli kabisa yeah, bado bado tunatarajia mengi hatujayaona ya firauni aya ni amsa tu na. lakini jambo ambalo ningeweza kuzungumzia sana ni jambo ambalo italy itali Wame, wameweza ku, kucheza vyema na. pia belgium belgium walicheza vyema mchezaji ambaye kwanza si sana kwamba angefunga mm. ro, naam mimi kwa mtazamo wangu siku zote mimi huona tangu atoke klabu cha manchester united mimi kwa, ma, kwa mawazo yangu mimi huona kwamba nyota yake kwambatyake eakiasi <laughs> eh? <laughs> <Naam. laughs> okay. lakini ni, nilifurahi sana kumwona aliweza kupachika mabao mazuri kwanza lile bao la kwanza naam. ni bao ambalo hakika hakuna yoyote aliyetarajia natumaye hata yeye mwenyewe naam. hakuweza kutarajia iwapo ulipata fursa ya kutazama hiyo mechi hakika ilikuwa mechi ya kufana na nafurahia sana na akamwelekezia lile uh, mchezaji ambaye aliweza kupata jeraha christian Erickson. nam naam uh, christian erisn kwa, kwa hakika nam. kauli ka, kauli yake au tuseme tukio lile ni kwangu halikunifurahisha maanake unajua sisi kwa kawaida tumekuwa na shamra shamra kila mtu amekuwa ana euro ur 2 ur yani ma, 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 tuseme maandalizi yalivyokuwa yamepangwa ni maandalizi yaliyokuwa kabambe hakika hata wewe unaweza ukashuhudia hilo sio na alafu bado tu unapata mikosi ni mibaya hakika, hakika, hakika si kufurahia maanake uliona hali ilivyokuwa na nimetazama ni leo katika mitandao nimeona kwamba alikuwa na ya kares sijui tutaita tuta vipi katika lugha ya kiswahili hatumai tu n tuo wa moyo. Kabisa. tutasema tu tunamtakia tuna kila laheri Manake yu, yu, yuko na matabibu wazuri ambao wanamshughulikia mwanzo uliona mechi ilikuwa imehairishwa kisha baadaye wakasema mechi itarejea baada ya kuhakikisha ya kwamba yuko katika hali nzuri na yuko hospitalini na pia wanasema ya kwamba anazungumza naam. kwa hivyo hilo pia ni jambo linalotia moyo naam Mwisho kwisho hata kamsikia rais wa uefa uh, pamoja na rais wa uh, uh, seferin pamoja na uh, uh, rais wa uefa uh, yule naam na na na, na fifanamwaliweza FIFA. Na, kuzungumza pia kutoa kauli yao kuhusiana na hilo tuachie hilo jungumbali tuzungumzie mechi ya uingereza mechi ya ufunguzi na kumekuwa sema, -sema kuhusiana na wachezaji kuweza kupiga goti kutokana na ile uh, kupiga sapoti shughuli ya hile hashtag ya blm sijui jambo hilo umelichukulia vipi eh, kusema ukweli maisha ya mweusi ama sote ni binadamu mambo ya utengano hayaridhishi na nafurahia jinsi wanavyoyafanya lakini pia kwa upande mwingine mimi ningependa kutoa maoni yangu ya kwamba wasifanye tu kwa ajili ya kufanya lakini vilevile vile, mimi nitasema kwamba uki, ukitazama kikosi cha uingereza kimesheheni weusi kama bukayo saka au sio kuna, kuna rashford na pia ni, ni vijana ambao ni masta ambao wanakuja chipkizi masta chipkizi bila shaka ni jambo nzuri na nalifurahia na, na, na Naam. lakini ikawa vipi mchezaji um, kama uh, huyu uh, rashford anapigwa vita ilhali amejituma sana kuweza kusaidia uh, vijana au uh, watu wasiojiweza katika uh, taifa la uingereza uh, siku zote wanasema hata utende wema au utende utende mabaya ila ukitenda wema hakuna atakayekosa kukupiga mawe yalianza yeah. zamani yalianza mm. hata turudi tu-tuache mchezo tuende kwenye bibilia yale mambo ya kupigwa mawe yapo mm. na rashford jambo analofanya ni nzuri na hatujamsikia kwa mengine na. ila isipokuwa uwanjani na. na pia kutokana na mambo anayoyafanya na. na ni mambo mazuri ukiata ukiangalia mm. hata kila mtu anaifurahia ila kuna wale tu tunasema wenye roho ya kutu na. wenye roho chafu tu mm. wanaona basi wacha wamzungumzie hilo lakini nashukuru manake pia na yeye hajalichukulia vibaya ila pia wamekaribishwa au vipi anasema <laughs> <laughs> kwamba mti wenye watunda lazima uweze kupigwa mawe no. ah, mechi ya kwanza italia dhidi uh, ya uturuki mechi ambayo italia waliweza kushinda lakini unaangalia uh, wengi wanasema kwamba uh, labda var iliweza kunyima uh, timu ya uturuki pamoja na timu ya italia baadhi ya penalti ambazo zilikuwa ni za wazi labda katika mechi hiyo utazungumziaje utumizi wa var Mm, na, mimi ningependa kusema tu ya kwamba siku zote mcheza kwao hutuzwa Nami. na vile vile timu ya na, timu ya timu ya italia jamani ilikuwa inacheza kwao na kushuhudia matukio ya var hayajaanza leo na huu ni mfumo wa teknolojia ambao kila mtu lazima akumbatie na akubali jinsi yalivyo li, ya na sisi tunategemea var na si var tu var nyuma yake kuna wakufunzi wakufunzi ambao pia wanahakikisha ya kwamba matokio yanafuatiliwa vizuri na ningependa tu kusema kwamba var ina ubaya wake na ina uzuri wake kwa hivyo yaliyopita sindwele lakini pia wakubali wa, wa, wa kutengeneza mambo yawe sawa tukaweze kuwa na ukweli maanake wakati mwingine var mimi kama mshabiki wa manchester united I... <laughs> <Wimbo nasema laughs> kumba, eh, kuna mkufunzi kuna uh, wanasimamizi refari kuna zaidi ya refari kama tano hivi kwenye var lakini bado mashabiki na mashabik, wachezaji wanalalama kwani eh, ni yepi ambayo yanapaswa kuangaziwa manake inakanikana ina, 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 kwamba vr uh, majukumu yake yawezi uh, kueleweka vilivyo naam na ukiangalia vyema var kazi yake ni kuonyesha tu matukio jinsi yanavyo yalivyokwenda na ndo maana inaitwa video vde ni msaidisi tu na katika mechi zote lazima tuwe na mwamuzi na unapata ya kwamba wakati mwingine hawa waamuzi hawana ha, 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 ukamilifu wa kuangazia haya mambo kwa kina ndio maana var ikaja na ilivyokuja kuna waamuzi wengine tukio lin, linapotendeka uwanjani mm. unapata ya kwamba hawa waamuzi wote wanaenda pale kwenye var kutazama uamuzi ulivyokuwa mambo yalivyokwenda kisha wanajadiliana mm. alafu wanazungumza na wanatoa uamuzi wao kwa pamoja Naamu. sasa haitakuwa ni kauli ya mwamuzi anayecheza katikati kwenye uwanja tunamwita centefer hautakuwa uamuzi wake peke yake ila atakuwa pia ametafuta maoni kutoka kwa wa, wale waamuzi wengine ambao pia wako nyuma ya ya, ya vitendo tunasema behind the scene hawawezi kuonekana na. na natumai tu huo uamuzi wanaofanya ndo huo tu Hmm. Uh, tuachie hayo mambo ya visengere nyuma via na masuala mengine tungalizie timu ambazo zitakuwa zinashiriki zitakua uh, ambazo zinashiriki katika dimba hili la euro na nitakuwa mtovu wa nidhamu iwapo s uh, kuwataja Ukraine pamoja na uholanzi ambao tunapata wakufunzi wao waoo uh, pamoja na mkufunzi andrehenoli kuchezea timu ya Chelsea ni wachezaji wa zamani wa, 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 wa timu hizi za taifa labda utazungumziaje na kufunzi ambao ni wachezaji ambao walikuakilisha mataifa yao na leo hii tunaona kwenye touchline kama wakufunzi hakika kila mja ataweza kufurahia maanake unapofanya jambo jema lazima watu watakufanyani wataku tunasema lazima washangilie au sio na ninashukuru tu kwa, kwa maana hawa makocha ambao awali walikuwa wachezaji wameweza kurejea viwanjani maana wao ndio wanaelewa mambo yanavyokwenda uwanjani uwezi ukamchukua tu yule tu kamwakota mtu tu pale popote ukamleta eti afanye ama umpatie vitabu asome vitabu kisha umwambie aje uwanjani kucheza Tuna, tunatarajia hata wachezaji wa wengi ambao wamecheza wale wa awali wakastaafu warejee pia kwa maana wao ndio wanaelewa mpira au kambumbu ni nini hasua unapowazungumzia wanajua kwamba katika safu ya ulinzi nahitaji huyu No. katika safu ya, ya ukabaji tu tuseme katikati ama tuseme winga ama tuseme mtu wa kutoa makombora acha ni mtafute huyu mwenye miguu milefu we unasema eshilenje no. <laughs> no a uh, simiu tuweze mwelekezi wangu akiwezaatoi uh, akiempatia wa tu baadhi ya timu na takwimu kuhusiana na timu ambazo uh, zinashiriki katika dimba la Euro kuna wengi ambao wanasema kuna maladi ya mataifa ambazo labda ni underdogs kuna zile hangare uh, unapata kwamba kuna Slovakia labda ni timu ipi ambayo labda wewe unaiangazia sana na wengi wameweza kuidhalilisha uh, kwamba kikosi chao labda hakitakuwa kinafanya kweli uh, katika dimba hili la Euro uh, nilikuwa nazungumza nayo muzungumzia shilenje na alikuwa ananipigia kwamba uh, atakuwa anapigia republic kuweza kushamiri katika dimba hili na hata huenda labda wakafika katika robo fainali labda wewe katika nafasi yako kama mdadisi ni mataifa yepi ambayo utaangazia sana Aa, mimi katika dimba la europa kiukweli timu yangu ni ufaransa ila ningependa pia kuona Hungary ikienda mbali kama ulivyotaja kwa maana nikurudishe tu nyuma katika matukiu yaliyotendeka awali unapata timu mwaka 2004 timu kama greece ilitokea tu popote hatujui At, ilivyoingia katika fainali na ikaweza kubeba kikombe au sio mwaka 2004. Naam. kwa hivyo tusiikejeli au tuidharau timu ndogo Nam. manake hizi timu ndogo zinakuja na mihemko zimekuja na motisha ndio maana pia kufuzu katika dimba hili walikuwa wanapitia changamoto tu na hatimaye wakafuzu pia vilevile vile, soka haina mwenyewe chochote kinaweza kikatokea wakati wowote Naam. Uh, unapozungumzia chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Wa uh, tuweze kuzungumzia wachezaji binafsi na sitakosa kumtaja Hurricane uh, Jordan Sancho alikuwa amemtaja Ngala huyu uh, pamoja na mchezaji uh, Romelu Lukaku. Wamesema sana katika kipindi cha uhamisho Euro inapoendelea na tunaona wanazidi kufanya kweli wanaanza kushamiri. Unaona wachezaji hawa wakiweza kusalia katika vilabu ambavyo wanaweza kuwakilisha katika bara la Ulaya. Manake Hurricane amesema sana kuweza kuondoka Tottenham Hotspur, Gareth Bale vile vile uh, Jordan Sancho ussa na klabu ya manchester united Romelu lukaku amesema sana na thomas Tuchel kuweza kurejea katika klabu ya Chelsea. utazungumziaje wachezaji hawa watatu na bila shaka ningependa ninge tu kuanza na mchezaji Romelu lukaku, lukaku anaweza akasalia kwa maana ukiangalia mchezo wake uko katika e, viwango vyake tu No. na kama nilivyodokezea awali ni mchezaji mche ambaye unaweza ukamdharau tu hivi hivi ila anapoingia uwanjani ni mchezaji ambaye anaweza akakupea bao wakati wote. na jadon Sancho ni chipkizi bilashaka hmm. tungependa tu kumleta ana ana umri wa miaka sijakosea miwili Kama ha, unapata ya ni mchanga chipkizi sana na kwa hivyo najua pia ana hamu na ana ndoto ambazo alikuwa nazo akiwa mchanga ya kwamba pia naye akipata hii nafasi angeweza kuchezea timu fulani Nam. kwa hivyo nina uhakika ya kwamba sancho ataondokara na uhakika ya kwamba ataondoka na vilevile atakuja, iwapo atakuja timu ya manchester najua atakua ametoa ame, ame ama ame make decision Naam. ambayo ni nzuri ni manake pia pale magista. bingwa naarifua kwamba mda ha nasi labda tukimalizia malizia, malizia unipatia uh, timu ambayo unaweza kuipigia upato chini ya dakika moja timu ambayo unaweza kuipigia upato kuweza kushamiri ndani ya dimba hili na kauli yako ya mwisho ambayo inauiana na mdahalo huu uh, mimi naipigia upato timu ya Ufaransa na, na uhakika itaenda mbali hata isiposhinda najua nusu fainali itatinga ndo maanake siku zote wahenga wakasema Naamu. usilolijua usikuagiza vile <laughs> bile wao wahenga wakasema kwamba hamna lisilowezekana chini ya jua zidi kumwomba mungu na ujitume manake kama si leo ni kesho na kama si kesho ni kesho kutwa ila ipo siku nikushukuru sana kwa kuweza kunafasika kuja katika makala ya kapu la natumai hapa ni nyumbani wakati mwingine nikikuweza kualika basi uweze shukrani pia vile vile zimwendee ngala huyu ambaye ni mwanahabari pamoja na kwamba ni mdadisi wa maswala ya michezo vilevile nitakuwa mtovu wa nidhamu iwapo usiwashukuru eh, to ambaye ni mwelekezi wangu washughulikia sauti patan aa, tobiko nyuma ya kamera mzalishaji kipindi nahnoan shilenje pamoja natetei. Aa, na natetei nasema kwamba tuweze kupatana wakati mwingine panpo majalio yake mwenyezimungu ninipa ok, jina la makali john tajiri wa kuwa na usiku usikumul